Kwenye kupolisi katika eneo la Chavakali, kaunti ya Vihiga, wanamzuilia mshukiwa mmoja aliyepatikana akisafirisha bangi yenye thamani ya shilingi milioni 3.6 huku wenzake wawili wakitoroka. Kamanda wa polisi kaunti ya Vihiga, Peter Katam, anasema polisi walinasa gari aina ya Subaru lililokuwa likisafirisha bangi hiyo kutoka Busia kuelekea Nakuru. Safari ya washukiwa ikiishia kwenye barabara ya Kakamega kuelekea Kisumu, ambapo wawili hao walitoweka walipogundua maafisa wa polisi wanawafuata. Aidha, mshukiwa huyo ametoa taarifa muhimu kuhusu tukio hilo na msako umeanzishwa kuwakamata waliotoweka. Ile kitu tunataka kusema ni kwamba hii bangi ilitoka nje ya kaunti hii, na tunataka wananchi wajue ya kwamba vita dhidi ya madawa za kulevya tumeimarisha kabisa, na hawataweza kufaulu kuleta hizo bangi zao katika area hii. Vile vile pombe za haramu, chang'aa na haya yote ambayo pia inatoka nje, tumeweza kunasa kadhaa na tunaendelea na hiyo vita.